بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ndugu zangu waislam tukiendelea na clip zetu muhimu za malezi bora tukiwa katika qal'atul hazm huko Rustaqi bila shaka ndugu yangu mzazi kumpa mtoto majukumu ambayo anayaweza na kumshajiisha na kumhamasisha katika majukumu hayo bila shaka unampa nguvu katika maisha na kuwa anadiriki kwamba kweli mimi naweza kufanya majukumu kadhaa naweza kufanya kadhaa sio kama baadhi ya wazazi ambao wanawadidimiza watoto wao na kuambia kwamba wewe hautabaki hadidini namna hii huwezi chochote ufanye chochote lakini mzazi aliyokuwa anataka kupata watoto wenye nguvu wenye kuweza kushika madaraka katika maisha yao kwa ujumla yule mzazi ambaye anamwambia mtoto wake nakupa kazi na ninajua kama utaiweza na kukabidhi madaraka haya na ninajua kama utaweza wewe mwanaume najua ukibaki nyumbani utakuwa ni mwanaume wa nyumba utahifadhi nyumba utamhifadhi dada yako utamhifadhi mama yako bila shaka tukiwa katika hali kama hii tutapata watoto ambao wanaweza kushika majukumu bali tutapata wanaume ambao wana kadri almasulia wanaweza kuwa ni wenye kushika majukumu bila hata kupata wasiwasi wote kwa hiyo ewe ndugu yangu mzazi kama kweli unapata unataka watoto walikuwa na nguvu walikuwa na akili wenye busara bila shaka wakabidhi majukumu bali uwashajiishe na uambie kwamba majukumu haya bila shaka mtayaweza kwa mradi huu bila shaka ndugu zangu wazazi tutapata watoto ambao bila shaka wataweza kushika Uislamu kuutangaza Uislamu wenye akili ile kwa kunjufu vile vile tutapata watoto ambao wanaweza na wanaweza na wanaweza lolote ambalo litalowakabili katika maisha yao mkono kwa mkono hali peponi.